Right. Ladies and gentlemen, distinguished guests, leaders present here, all political aspirants, this is team that is gathered here, is the team that is going to lead, inshallah, Mandera County in the next 3 months to come. This team is committed to bringing change in Mandera. This team is going to right, inshallah, all the wrongs that have been done in the past. This team is going to lead an all-inclusive government. This team will focus its manifesto on women and youth of Mandera County. We know very well we have serious problems in delivering that county. We have issues of drought that is perennial and affects livestock and human beings. We have issues of lack of proper medical care. We have issues of insecurity that has made our area not to develop at all. We have lost an entire stretch of land between Butiro and Mandera on the border of Somalia to insecurity. This team, combined together with its senator, the women rep, the MPs, all the MCAs combined, inshallah will bring change, will bring peace to the people of Mandera. Mandera people should feel that this is an all-inclusive government. It's going to include all communities. Nobody will be left out. Nobody will sit and agree and say that my community has been left behind. This government is a government that's going to equalize everybody. It's a government that's going to bring meaningful development. It's a government that's going to focus on the national problems that are facing the people of Mandera. Tumesikia leo tuko hapa ili tuonyesha kwamba sisi tuko pamoja kama wana Mandera ili tujenge serikali yetu ya Mandera County baada ya election ya 2022. Hii team tuliona ni team ambayo ni strong, team ambayo ni all inclusive. Unaona mati hii hapa ya Kenya hiyo mwione kama ni tabu kwa sababu Kenya hii bila tendele hiyo ni ambayo tunaona Azimio ina pati nyingi na wananchi waungane alafu wachague viongozi wao. Sisi kama mnajua, mimi mwenyewe nilijaribu kutafuta kiti ya ugavana pamoja na rafiki yangu Faisal Abdulrahman Abbas na Hassan Nur Hassan, lakini tumeshashelf hiyo ambition yetu na tumerudi kusupport Hassan Nur Hassan. Asanteni sana ndugu zangu waitani, tunashukuru sana kupita leo kuonesha kwamba watu wa Mandera wameungana. Mimi nikizungumzia kwa niaba ya jamii ya Fukesha, nataka kuambia kwamba serikali ya Mandera iko hapa, serikali ya Mandera iko hapa na lida wetu ni Hassan Nur Hassan na Karas. Tumetangaza hapo awali gavana wetu ni Hassan Nur Hassan, senator wetu ni Mr. Mahamud Umar, women rep yetu ni Ubah Gedi, deputy gavana wetu ni Karas. Mimi nataka kuhakikishia kwamba wa team Hassan Nur ya kwamba waitano wako tayari kupatia hii kura na tutapatia gavana 100%, sivyo? Hebu tuonyeshe ishara kama unatamatia 100%. Hassan Nur, si unaona hiyo maneno? Wewe akuhamia hai wa hakuhamia warkei mheshimiwa gavana candidate Hassan Nur Hassan. أنا لو حنا هني بعدالة بعدالة متى غنى؟ أنا لو حنا أنا بعدالة وحنا هاي في المديت وحنا هاي مساكين كوريس وحنا هاي إن شاء الله أبو كوريس. Dan di lain Malaysia, anak tetap Muslim bahaya. Nahnu kaum yang yakin pada kadar.
وحان هاي قوم آمن سن قدر إلهي وحان أهل القوم يؤمنون في الشر والخير نفهم إيسان أنك وحكا صدع إنا حق إلهي كنت مدوان أقلنا ورالكنا مدى هيدو سيدا أن ربنا يلنينا وفقا ربنا سوكرنينا مدى هيكرنا محايا إلى أودا سبحانه سنه الله سبحانه وتعالى صمان لكن أمام وحانا راء أمري دلال وأن دلالينا تدوينها شعب كمانيرا يعني تعسينا حكولا